Southampton rebat. West Ham kurugucu. Janalit kurugu kongulu. Wajua tu wakuna ni kelele. Unajua mtu wangu acha nikwambie. Wale watu mlipiga sababu walikuwa na corona. Unajua pia si walis jana walikuwa na wagonjwa kwa chakol. Nini? Nini mko hapa tu? Huh? Watu wengine wanaenda safari. Watu wengine wanapeleka sukuku nyumbani. Nini panganga tu? Wewe. Nini? Panganga. Unasikia huyo jamaa? Panganga. Umesikia tunapingililia? Pelekeni wazee sukuku. What? Chai. 70 years old man. Peleka sikuku, wacha mambo ya Martinelli. Pelekeni sikuku. By the way, nimejipanga. Sasa mimi nilikuwa nimejipanga. Lakini nikaona dawa imeweka train kutoka hapa mpaka Kisumu at 12 hours. 12 hours. Kisumu. Hiyo sasa kama wewe ni mchaluo, panda enda pale SGR. Kwa train moja. Enda nao Mombasa. Nona, 5 hours. Yes. Chukua ndege. Ukirudisha Kisumu. Direct. 1 hour 30 minutes. 1 hour 30 minutes. 6 hours 30 minutes. Unaweza japanda train kutoka Nairobi mpaka Kisumu 12 hours. Labda unaenda USA. USA. Na nenda USA ni 10 hours. Ni 10 hours. Unajali na tujoy. Si basi nipande ndege niende USA kwa shara na. Badala ya kwenda Ujapo. Nikisema kweli. Hii Christmas hata ningoja 2022. Even better surprise. Hey! This man! This life, no balance.